kidogo naona watu kaa 7 wanaingia, anti zangu, kazini yangu wakaingia. Naona sijui watu wamekaa tu, nikawa wamekasirika, nashinda rada ni gani jamini. Anti yangu akaniita kwa nyumba, kaniambia mama yako alienda kuzaa na amekufa. Hivyo tu. Lakini mtoto amebaki. Naona babangu akiingia na mtoto. Kakujanga nikapewa mtoto. Akaingia hadi kwa nyumba. Akakuja akanipea mtoto. Mtoto alikuwa amefungwa na Masai sheet ya green. Na alikuwa na socks na pampers na t-shirt peke yake. Juu hata mtu atakuwa na manguo. Alikuambia nini wakati alikuletea mtoto? Aliniambia ngashika mtoto na usipee mtu. Hivyo. Tuko family, how are you? My name is Kingori Wangeshi, and in the larger context of celebrating women for their resilience and courage, I start by celebrating my camera person and video editor, Rita Gitonga. Imagine your dad leaving you with a 1-day-old baby because your mom passed on during childbirth. Now you're left to bring up this child on your own. And not just that, you have 3 other siblings that you also have to take care of. And more so, you are also a child. That's the story we are going to hear today from Elizabeth Nzisa as we celebrate her resilience and selflessness. Elizabeth, yes. Thank you kutukaribisha hapa kwako. But let's first kujue ni nani wewe, kwa sababu mimi niliona clip ya TikTok, nikatumwa hapa na familia ya Tuko. Kuja nikutembelee, tukusikize kwa urefu. Elizabeth ni nani? Tena mimi naitwa Elizabeth. Naitwa Elizabeth Nzisa. Mimi ndo first born. Familia mko watoto wangapi? 4. Mko 4. I'm the first born. Second born ako grade 10. Third born ako PP2. Then fourth born ni ako kadogo. Kako 2 years. Elizabeth, kabla tuendelee sana, why is it that when ndio unalea watoto wenye wako nyuma yako, wenye wanafaa kuwalea wewe na wengine, your parents, wako wapi? Mama yangu, mama yetu, alipass. Thank you. Alipass 2024 Feb. Na alipass akipataka katoto kadogo, kanito Goodwill. Then the dad akaenda akatuacha. Okay, now we get why when ndio unawalea. Familia yenu ilikuwa namna gani wakati mlikuwa pamoja na wazazi? Tulikuwa sawa kabisa. Kwanza before hata akakasichana kadogo kazaliwe, before Angel akam, tulikuwa tunaishi fine. Sasa hiyo mzee alikuanga tu hapo hivyo. Lakini huyo hakuwa babangu. Alikuwa baba ya aka kadogo na Angel huyo mwenye ako PP2. Sasa hiyo time alikuanga, lakini acha nikwambie kitu moja, mimi babake nilikuwa nampenda. Ataka kuwa babangu like babangu. Nilikuwa nampenda. Ile kabisa. Hata ile vile unaposikia ngati baba wa kambo wanasumbua na sijui na si tulikuwa, lakini nilikuwa nampendanga kabisa kama mzazi wangu kabisa. So hiyo time tulikuwa tunaishi tu poa, ana provide. Mama pia, alafu mama yangu alikuwa anajua kushuka nywele. Tena alikuwa na makastoma. Sasa mama yangu akishuka hii side na anapika mandazi hii side. Alikuwa na base big ya kupika hizo mandazi. So akileta naye mama akileta unaona tunaishi poa. So tukaenda hivyo, mama akashikanga boli yake, sasa akakaa Angel. So at that time mlienda kwa mkiwa wawili na your brother? Mimi na brother yangu. Sa after time imesonga, ndo saa akakaa Angel, sasa akakenyeka kwa PP2. Akashikanga boli ya huyo Angel. Sa hapo saa maisha ikaanza kuenda ni kama tunashuka tu pole pole. Baba akaribingi hiyo kazi yenye alikuwa anafanya face to aki ilikuwa inamuingizianga pesa. Pesa mzuri sana. Hiyo ya mandazi. Aliharibu kwa njia gani?
madeni. Akiogopeni madeni. Alikuwa anakopa na tujui hata hiyo pesa anakopa anapeleka wapi. Sasa hiyo ilikuwanga 2020 juu unaona huyu Angel ni wa 2020 June. So unaona hiyo ni ile time ya corona. Yes. Sasa kazi ikaharibika kabisa. Aingizi pesa, rent inafaa kulipwa. Huyu Steve ako shule. Ndio huyu mtoto ashakuja. Unaona? Sasa kwanza akatorokanga. Akatoka tukabaki na mama yangu, tukahamanga hapo place tulikuwa tunaishi, tukaenda kwa room moja. Tukaishi, tukalea Angel. Sasa hapo sasa kwenye tulilelea huyo Angel, juu tulikaa sana. Kitu 2021, 2022. Sasa ndo tulihamanga sasa hiyo 2023. Na Angel alikuwa grow. So hiyo 2023 kitu ilifanyanga tuhame, mam ndo sasa alikuwa na deni ya watu fulani wa chama. Juu na huyu mzee ha provide. Mamangu seti yako na kazi stable. Sasa ni ile tu alafu yeye alikuwa anaikanga pesa za chama. So unajua hizo chama za wamama. So unapata hatuwezi lala njaa na ako na hapo pesa ya chama. So unaona anatumia. Sasa basi sasa hiyo kitu ilikuwa inamsumbuanga juu hii pesa anatumia, ajui mahali pa kuitoa, unaona? Tukatumianga pesa yote ikaisha. Siku ya kulipa ndio sasa ikaanza kukaribia siku yenye nafaa kupea watu hii pesa yao. Sasa siana hiyo pesa, ni tufanye nini? Tuanze kutoroka. Tulikuwa tunahamanga usiku. Na sisi tunabeba kila kitu ya nyumba. Tunabeba kitu yenye mtu ataweza kubeba. Juu tuliachanga vitanda huko, viti, tukaacha. Kitu tulibebanga ni manguo, vyombo na mattress peke yake. Tukatorokanga. Sasa unaona hao watu wanamtafuta. Sasa brother yangu pia na yeye akaachanga kwenda shule. Sasa yeye alikuwa grade 6. Akachanga kwenda shule. Kuacha kwenda shule sasa si ni kujificha. Juu wale watu wakiniona sema wanione mimi, wanajua watapata mama yangu na siwezi kubali. So unaona ni kujificha. Kwanza tukaendanga tukakaa kwa beshte yake na huku alikuwa anaishi Santon. Tukaendanga tukakaa huko wiki. Tena sasa ndo tukaanza kutafuta mahali kwa kuishi hivyo. Ilikuwa pesa ngapi? Nini hata sijui, ilikuwa around 45,000 kitu kaa hiyo. Hapo. Baba yenu saa hizo wako wapi? Sasa baba yetu alikuwa ameendanga Embu. Alikuwanga Embu. Sasa alikuwa ameendanga kufungua kazi huko. Sasa hata hatutumii pesa, tunashangaa ni kazi gani alienda kufungua huko. So tukatokanga sasa huko kwa madam, huyo beshte ya mama, mwenye alikuwa anaishi Santon. Tukatoka. Sasa baba yetu akatupigia simu akatuambia ako Embu. Tuende Embu at least tufiche tujifiche kidogo. Watu wasao mambo yetu. Unaona ndio sasa turudi Nairobi, tukaendanga Embu. Hiyo time by the way alitutumia ngafia. Tukaenda Embu, tukakanga wiki. Nyinyi wote watatu, mama yako, mam, Steve, mimi na Angel. Unaona sasa tulikuwa hivyo wanne. Sisi tukaendanga kuenda. I think sasa hapo sijui hapo ndo mama alishikianga ball ama ni nini. Tulianzanga kuact sijui weird. Unaona? So tulikanga huko 2 weeks. Hapo ni kitu sasa 2023 kitu June hapo. June nakumbuka tuliendanga May. Tukakaa hiyo June, tulikanga Embu 2 weeks. Tukatoka huko Embu tena tukarudi kwa beshte yake mwenye anaishi Santon. Tukakaa tena sasa akaona si unajua tena kukaa kwa nyumba ya mtu juu na hakuna kitu una provide. Inakuanga ngumu na uko na watoto, yeye mwenyewe ako na watoto. Hii nyumba ni 1 bedroom. Ikabidingi mamangu ametafuta place ya kuishi tena sasa. Tuanze fresh. But sasa unaona zile vitu zetu zenye vyombo, mattress na manguo tulikuwa tumekanga kwa auntie yetu. Auntie yangu mwingine hapo anaishi na huko chini. Sasa unaona tuko na at least kitu ya kuanza maisha. Akaendanga akatafuta nyumba na huko Maili
place fulani na huko chini aki tulikuwa tunaishi. Sasa hapo sasa ndo tukaanzanga kulala, tukapatanga huo auntie yetu ashatuzia di mattress. Maili iko jina kubwa kidogo ni gani? Yenye watu wanaweza ijua. Maybe Shiranga. Na huko hizo sides. Huko ni Nairobi ama? Njiru na huko sides za Njiru. Okay. So tukaanzanga hapo life kwa hiyo nyumba ya ilikuwa nyumba ya mabati by the way. Tukapiga, tukakaa hadi aliacha baba yenu Embu. Tulimwachanga Embu. Tena after kukaa huko, after tumehamia huko, akatupigianga simu tena tukarudi Embu. Tukapiga wiki zingine 2 Embu. Unaona tena bado brother yangu aendi shule. Tukarudi sasa tena kutoka Embu sasa tukahamanga huko kwenye tulikuwa tunaishi, tukakujanga hapa 41. Nyumba fulani huko tu hapa. Tukaishi 2023 kienda kuisha hapo kitu August. Sasa ndo tukahamianga hapa. Hapa 41. Tukakaa. Sasa unaona sasa hapo 41. Huyo mzee akanyamazanga. Mamangu mimba ndio hiyo. Ndio mimi. Ndio Steve, ndio Angel. Kwanza tena kufanya nini? Kuhangaika. Nahangaika, naenda hata nachotea watu maji. Mimi nilikuwa nachotanga hadi maji. Nachotea. Ananipea pesa tunaenda tunakula. Mamangu anashukana. Tunakula. Hivyo ndo maisha ikaendeleanga. Akaonanga hapana. Hii maisha hapa sijui nini ilimshikanga. Unaona huku hivi Shiranga bado kuna plot yao. Okay, hiyo plot waliachiangwa na mama yao. Mama yao saa shosho yangu alipass 2020 December. Unaona? Saa hiyo plot inakuanga tu na nyumba 2. Room 2. Sasa akaona hapa ameshindwa kulipa hadi rent. Chakula ni shida. Na huko kuna nyumba ya free. Huko. Sasa hapo sasa ndo life ikatutandika proper. Juu huko hakuna mtu unajua. Hakuna mali unaweza alafu unaona huko Shiranga ni place. Hakuna watu kama huku juu. Kabla utembee kutoka hapa, unaweza tembea kutoka hapa hadi mbali sana kabla uone mtu. Ni place kaushagu. Sasa hiyo tumeingia November. Tukaendanga huko. Sasa ni November. Nikaona hapana. Nikatokanga. Nikaenda Kayole Junction. So unajua kutoka Shiranga hadi Kayole Junction. Ni mbali. Ni mbali. Nilikuwa na trek daily. Nikaendanga Kayole Junction, nikapatanga kazi ya kuzungusha uji power. Nikapiga. Nakwambia nilifanya hiyo kazi proper. Na sasa unalipwa 200 per day. The whole day. Unazungusha hiyo uji. Sasa hiyo uji kikombe moja ni 50 bob. Sawa? Na sasa hiyo ndio jua. Nani atanunua uji? Niambie utatembea mpaka wapi? Lakini mimi nilikuwa naipiga. Lakini ni uji power. Ni uji power. 50 bob kikombe moja. Tena unapata mtu anakuambia hizi nunua hiyo uji 50 bob. Uongo. Sasa nikaipiganga tu, ananipea 200 hivyo. Saa zingine unapata hadi amenipea ka 250. Nafurahia mbaya. Juu at least najua hiyo itasimamia. Sasa hiyo mamangu mimba iko huku. Haizi fanya kitu. Nikitoka huko, sasa hiyo ni kitu saa 1:30. Na nashuka mbio hadi kwa nyumba. Nachukua mitungi, naenda nachota maji. Sasa sitamwachia. Tunatoka na brother yangu. Brother yangu at least pia anakuanga mtu ni mbigi hivi. Ni mtu anaweza fanya kazi fine. Tunatoka tunaenda tunachota maji. Tunarudi, tunaika maji hapo. Sasa uzuri yeye kufua, mamangu na kufua. Alikuwa anawezanga kufua kama amekaa chini. Alikuwa anafua manguo mingi kama amekaa chini. Sasa unaona the following day si tumemchotea maji, anafua. Maisha ikaendelea. Kabisa ikaendelea. Disemba bado napiga. Januari napiga bado hiyo kazi ya uji power. Feb tukaingia Feb. Kuingia Feb sasa date 1. Date 2024. 2024, yes. Hiyo date 1 nikashiki akanichukulianga simu ya mkopa. Ya Safaricom. Sikuanga hata na simu. Akanichukulia. Tukakanga date 1, date 2, date 3, date 4.
date 5. Sasa date 4, hiyo date 4 ilikuwa Sunday. Sasa Sunday si unaona mimi naenda church. Hiyo Sunday saa kuamkia Monday usiku yake akapeleka nguo usi. Mimi nikajua huyo ampelekwa hosi, mzae hiyo time alikuwa amesharudi. Alirudingi hapo around juu unaona nikichukua hiyo simu ya M-Kopa ndo alikuwa amerudi. Hiyo date 1 alikujanga tu hiyo siku. Sasa unaona at least sasa hiyo amekuja na tudhao kadhaa. Dhao 2 dhao 3 hapo. Amekuja nazo sasa tukachukua hiyo simu ya M-Kopa sasa nitumie. Hiyo sasa si akapeleka mamangu hosi. Na mimi sasa asubuhi si Steve at least naweza mwacha na enjoy asi mtoto anasumbua. Mimi niende wapi? Kazi. Sasa si mimi nikajitayarisha nikatoka nikaenda kazi. Nikaacha kina Steve juu usiku nilikuwa na kujanga na mkate. Alafu sasa wanakuja wanapika hapo kachai hivi. Asubuhi wanakunywa. Hiyo siku nikatoka nikaenda kazi. Kidogo nikiwa kazi, huyo baba yetu ananipigia. Ananiambia fanya aje, enda home. Watoto wako peke yao. Enda tu home kwanza. Mimi nikaenda. Nikaenda huyo madam mwenye nilikuwa nafanyia kazi ya kuzungusha hiyo ujipawa, alikuwa madam mzuri, madam anaelewa. Nikamwambia mamangu alikuwa anajua mamangu alikuwa pregnant. Mamangu amepelekwa hosi na watoto wetu wako kwa nyumba peke yao. Nimeambiwa niteremke niwaangalie kabla dada arudi. Simi nikateremka nikapiga hesabu zangu nikasema shida hata ni mtoto huyu njoo. Na huyu naweza enda naye kazi nimweke hapo kwa counter akae na mimi nizungushe uji hiyo masaa ya jioni. Unajua hiyo masaa ya jioni kulikuwa na customer, unaona kabaridi. Naenda nimeosha mtoto, nimeoga haraka sasa nirudi kazi nipige hiyo nipate hiyo 200. Niliendanga kutoka kwa gate. Alafu hiyo nyumba imejengwa mbali na gate. Sasa mtu akiingilia kwa gate unamwona ndio yule huko anakuja. Kidogo naona watu kaa 7 wanaingia. Aunti zangu, kazini yangu. Sasa huo kazini yangu ajai hata jua kwenye tunaishi, lakini hiyo siku nilimuona. Alikuja hadi huko kwenye tulikuwa tunaishi. Wakaingia. Naona sijui watu wamekaa tu nikawa wamekasirika, nashindwa rada. Nashindwa rada ni gani jamani. Sasa tu alafu hapo nje palikuwa na kanini kama weka straight hivi bali watu wanaweza kaa. So wakuja wakakaa hapo. Aunti yangu akaniita kwa nyumba. Kaniambia mamako alienda kuzaa na amekufa. Hivyo tu. Lakini mtoto amebaki. Hadi sijaiamini hadi wa leo. Akiwalai. Aliniambia tu hivyo life. Sasa nikaanza kulia. Nikalia. Lakini mimi nilikuwa napendanga huyo mama akiwalai. Walai. Lakini ni sawa. Pole. Sasa hiyo kulia, unaona hizo nyumba bado, hizo nyumba zetu tulikuwa tunaishi bado zilikuwa za mabati. Hii kulia sasa hadi brother yangu akanotice. Unaona? Watoto walilia. Hadi aka kingine njoo. Watu walilia hapo. Kidogo. Sina kwambia gate ilikuwa mbali kama huko. Naona babangu akiingia na mtoto. Kakujanga nikapewa mtoto. Akaingia hadi kwa nyumba. Akakuja akanipea mtoto. Mtoto alikuwa amefungwa na Masai sheet ya green. Na alikuwa na socks na pampers na t-shirt peke yake. Juu hata mtu atakuwa na manguo. Manguo hakuwa nazo. Juu ni kukula tutakula ama ni manguo. Manguo tunaweza mbalisha hata za nje atakaa ni kubwa. Lakini sasa una chakula muhimu. Tena unaona huyu mama alikuwa pregnant. Mtoto ataana manguo. Ndio ameletwa. Nikapatia nguo mtoto. Unaona kutoka hiyo siku ya kwanza nilipewa mtoto hivi. Nimekaa naye hadi saa hii. Ndio maana nakuita mama. Ndio maana ananiita. Anajua mimi ndio mama. Nilikuwa naendea hivi peke yangu. Hata unaona hata wale hakuna mtu mmoja. Sasa after kupewa hivyo mtoto. Sasa watu wakaanza kushughulika, sijui mara mwili tolewe sijui wapi, pelekwe Mama Lucy. Sasa mimi hata kisa hiyo nishachanganikiwa.
Uzuri at least nimeona mtoto ndio ameleta. Si wakanipenga mtoto na babangu. Sasa waliletanga mtoto babangu na nko yangu. Sasa wao wakatoka. Na wengine sasa unajua wezi karibia mtoto juno na mtoto bado ni siku moja. Hiyo kukua kwa watu wengi haifai. Sasa mimi nikaponga mtoto amenyonya. Hakuwa amenyonya mtoto. Hajai nyonya. Kutoka hiyo kutoka azaliwa hajai nyonya. Mimi hata najua sana sijui nitaanza wapi. Mtoto ndo huyo anakulilia juu mtoto mwenye ako njaa. Kitu hata nilifanya ngaje, nilichemshanga maji moto na nikampea. Newborn. Ningefanya nini? Ilibidingi tu juu sasa sijui wao washatoka. Wameniachia mtoto hapo. Tuko mimi na beshte yangu fulani. Nashinda mtoto nampea nini? Mtoto amenililia. Amelia hadi ni Ulikuwa na miaka mingapi? Sasa ilikuwa 22. Sasa hiyo nilikuwa 17. Hiyo time ndo nilikuwa 17 years. Na ndio hiyo nimeachiwa mtoto. Maji. Sasa utafanyaje? What did you do? Nilimpea maji. Kunywa. Day one. Hakuna maziwa, sijui nimfanye nini. Hao washatoka washaenda. Alikuambia nini wakati alikuletea mtoto? Aliniambia ngashika mtoto na usipee mtu. Hivyo tu ndo aliniambianga na akatoka. Juu sana yeye nikaa pia yeye nikaa alikuwa shachanganikiwa. Sijui ni uoga ama ni nini. Nikapeanga mtoto maji. Kafika jioni sasa watu wakaanza kukuja. Then sasa huyo madam mwenye nilikuwa nafanyia kazi ya kuzungusha uji akakuja. Huyo madam alikuwa mzuri sana. Anaitwa Wambo. Akakuja na nan. Njoo hiyo nan. Tukakorogea mtoto haraka tukampea. Mtoto akatulia kabisa na akalala. Kabisa. Sasa kuanzia hapo ni mambo za matanga nini. Sasa ujue mimi hata sitoki kwa nyumba. Juu mimi ndo nakaa na huyo mtoto. Imagine hata hakuna mtu alikuwa anashika huyo mtoto. Hata hakuna mtu alikuwa anamuona. Ni mimi nikae na yeye kwa kitanda the whole day. Hakuna kitu kingine nafanya, ni huo mtoto tu naangalia. Tukakujanga tukaenda mazishi. Imagine wewe jua mamangu alizikwa 14th Feb 2024. Ilikuwa Wednesday by the way. Alizikwa wapi? Alizikwa kwao. Kwa akoni hapa Tala. Juu mbaba hata hakuwa amemtolea mahari. Unaona? Sasa kazi kuanga kwao. Na kwao si bado ni kwenu? Sasa unajua sasa. Okay, kazi kwa home. Kazi kwa home hapa Tala. Kondo alizikuanga. Sasa si tumezikana nini? Elizabeth, ile siku uliletewa mtoto, wale watu are they your cousins? Wale relatives walikuja kwa sababu ya kufariki kwa your mom. What happened to them? Like you don't get in touch with them? Acha sasa nikuambie kitu fani. Unaona au aunti zangu sijui. Lakini nawapenda. Mimi imagine hata nilishawasamehea haki. Lakini nawapenda tu nyinyi wote. Unaona after tumezika mamangu. Walituonanga tena after 6 months. Unajua nini ilitufanyanga tukutane? Ni mazishi ya ushosho ya June. Ndio ilifanyanga tukutane. Kama si hiyo hatungewaipatana. Na after mazishi hamjai kutana? Hatujai ongea, hatujai kutana. After mazishi hiyo siku sijai waona tena hadi after 6 months. Mtu yeye shafikisha 6 months ashaanza hadi kukula. Sasa huyo shosho akapass. Ndio tukakutananga imagine. Okay. Mambo ya hiyo matanga imeisha, kila kitu imetulia. Tukatokanga huko Shiranga. Sasa unaona sasa hiyo time nilikuanga na stress. Uje sasa ni wewe mama hapo. Direct. Kitu yenye mamako alikuwa anafanya ni wewe unafanya. Hizo kazi ilikuanga mingi. Sasa kutoka huko Shiranga tukahamia cinema. Cinema tulikuwa tunalipa nyumba 4500.
4,500. Juu babangu na yeye alifunguanga kazi Kayole Junction ya kuuza. Alafu yeye akaona ile mkono ya kazi inapika haraka. Anapata makastoma haraka. Sasa ilipika mbio. Ikakuwa hata hiyo kulipa hiyo 4,500 si shida. Hiyo kazi bado ya mandazi? Ya mandazi. Akapiga kidogo hapo. Sasa ni 2024. Tunaona hapana. Akaribingi tena hiyo kazi huko. Juu ya nini? Madeni. Hata tujui hizo madeni, hizo pesa zinaenda wapi. Juu sasa rent akaanza kushindwa hadi kulipa rent. Sasa tukaanza hadi kuzimonga stima na huyo landlord. Sasa niko na katoto kadogo hapo. Alafu hiyo time tukihamianga huko cinema, nikapatanga mradi ya nan. Nan, nilikuwa naendeanga nan Mkuru kwa Ruben. Walikuwa wananipatianga free. Bora tu niende na mtoto, wampime makilo nini. So nikaanzanga kuendea hiyo maziwa. At least sasa tukaona tuliendanga hosi tukaambiwa mtoto afai kupewa maziwa ya kawaida, itamuharibu huku. Sasa lazima tuwapewe na hiyo ni expensive. Nikapatanga hiyo mradi. Nilikuwa naendeanga nan huko. Nikienda wananipia hizo nini 4. Ninarudi, akimaliza naendea zingine. So unaona pia bado fare bado juu saa ameshaharibu kazi huko. Fare inakuwa ananiambia wewe enda, ananipia fare ya kuenda. Wewe enda, kutumia fare ya kurudi. So unapata hata saa zingine inabidi nimepigia mabeshte zangu wananitumia fare ya kurudi. Juu sasa hata sina hata bob, sina kazi. Hakuna mtu ati ananitumia hata pesa. Haya, sasa unaona huko sharibu kazi. Tukatokanga hapo, tukahama, ikabidi tumehama. Akauza kila kitu ya nyumba. Kila kitu. Juu vile tulihamianga hapo cinema, alinunuanga viti, TV, kitanda, unaelewa? Zote aliuza. Alafu pesa ikafanya nini? Hata najuanga. Mimi hata sikuwa naonanga hizo pesa kwenye zinaenda. Juu tena tulirudingi kwa kanyumba kingine. Hata hii nyumba ni nusu ya nyumba hivi. Unaona hivi vile hii nyumba iko nusu. Hiyo side hivyo. Place inatosha tu bed na place ya kupikia basi. Sasa nyinyi wote mlikuwa mnalala kwa hiyo bed? Wao walikuwa nalala chini na Steve. Sasa mimi nalala kwa bed na watoi. Angel na kaka Champi. Si hapo sasa tena hapo unaona hapo ni hapa tu si mbali na hapa. Hiyo nyumba tulikuwa tunalipa 25. Sasa ilikuwa hiyo 2024 September sasa. Alikuwa ameniambianga nataka tuhame kwa hiyo nyumba. Juu bado tena hapo alikuwa tena ameshashindwa tena kulipa rent. Hiyo ya 2500. Akaniambia nataka tuhame. So hiyo siku aliniambia nataka tuhame, alikuwa na hiyo 20, alikuwa na nyumba alikuwa mpata nyumba ingine ya 25 bado, but at least ni kubwa. And then huo mwenyewe nyumba alikuwa amemwambia atamtolea hiyo punch ya juu, alipange 2000 juu naona anaona ako na watoto na ako peke yake. Sasa akaona yenyewe. Sasa hiyo 2000 alikuanga nayo cash hivi. So hiyo siku ilikuanga bado Sunday, akatokanga akaenda tukamngojea. Alirudi. Akurudi. Tukakaanga Monday. Akarudingi Tuesday jioni ndio baba alirudingi. Tunamuuliza, dad ulikuwa wapi? Ati alikuwa ameshikwa. Nikamuuliza, kwani hujui namba yangu? Si unajua namba yangu? Kwa nini hukunipigia? Mara sikuwa nataka kukusumbua. Nikasema ni sawa. Haina shida. Uzuri umefanya nini? Umerudi. Tukapiga tukakaa hiyo September, October, November, January tukaingia. Sasa si ndio sasa last year sasa January. Yes, 2025. 2025. January tukakaa naye, Feb. Kazi yake ilikuwa imepick vizuri wewe. Makastoma hadi alikuwa anapiga pikadi bundle ya chapu mzima yote. Inaisha. Pad kwa siku. Hata 1.5 inaisha. Sasa hiyo atakaa anapika hiyo bundle 1.5. Sasa tukahamanga hata hiyo ya 25 tukakuja saa ya 17. Nakwambia. Hapo sasa kwa hiyo ya 17 nimekaa karibu mwaka. Juu tuliingianga huko
July ya 2024 nikatoka last year November. Hii mwaka sasa imeisha, hii ya 2025. Unaona hiyo ni mwaka. Tumekaa hapo palikuwa pabaya. Ni place. Okay, ni kinyumba abandoned, imeachwa. Unaona? Ni place iliachangwa na mwenyewe ilikuanga klabu gorofa. Sasa mwenyewe akaiachanga. Sasa watu wakakuja wakajinyakulia. Unaona? Ni nyumba tu inakaa vibaya. Hata stairs hazina chuma. Hapa hivi kwa balcony hakuna chuma, ni mambao zimewekwa. Mlango ni mlango yenye hata ukiwa nje unaniona. Na sasa hiyo tuko juu na watoto, second floor. Tukaishi hapo. Sasa hapo ndo alikujanga kuendea sasa last year March. Sasa hiyo last year March akatokanga, bado ilikuanga tu Sunday. Hivyo ndo alikuwa anafanyanga. Akatokanga, akaenda. Kwa hiyo siku kukanyeshanga. Nikasema labda huyu kabla tufika hii siku anaenda. Ulikuwa una manage aje kulea mtoto, mambo na diapers, nini, kumuosha? Sasa hizo ilibidi tu nimejua. Diaper, sasa unajua hapo kwa diaper alikuwa at least analeta diaper, nini, food. Lakini sasa hizi mambo wewe jua, hata nimempeleka kliniki yote kutoka hiyo siku yenye niliambiwa nimpeleke clinic, na naendea hizo maziwa peke yangu tu. Yaani mimi ndio sasa hata yeye mwenyewe hata hajejua kwenye nilikuwa naendeanga maziwa. Hiyo maziwa ya nani? Nilikuwa naendeanga na huko Mukuru kwa Ruben. Na niliendanga peke yangu. Ni mtu aliniambianga, alinielezeanga tu direction. Hadi nikashika nikajua ni wapi. Sasa hiyo last year sasa March. Si akatokanga akaenda. After ameenda hiyo siku kukanyeshanga, nikasemanga baba labda kumenyesha sana ameshindwa kurudi, labda hata amelala tu mahali. Juu pia yeye alikuwa mtu ajaba, batakuwa anakunywa. Alikuwa ni baba tu mzuri. Hiyo siku ya Sunday saa 8, juu nakumbuka niliamkanga saa 8 kuangalia hivi simu. Ni saa 8 ya usiku. Nasikia nanokiwa kwa mlango, nikasema labda ni yeye. Kufungua napata beshte yangu mwingine anaitangwa Thiongo. Thiongo ananiambia budako amenipigia, ananiambia ameshikwa, nimtumie dhao mbili na nimemtumia. Nikamwambia wait, mimi hajanipigia simu. Ukweli yako amenipigianga simu, hata nikaangalia simu hajanipigia na akona namba yangu. Nikasema hata simpigi. Acha niamke asubuhi. Hiyo asubuhi sasa kuamka. Sasa watu wanaanza kukuja kwetu. Kama mama mwingine hapo alimtumianga dhao 3. Akakujanga akaniambia, "Dadi ameachiliwa." Nashindwa mnaniambia nini? Dadi ameachiliwa wapi? Mimi hata sijui mahali ameshikwa. Watu wako wamemtumia pesa. Alitumiwa pesa karibu, tukihesabu vizuri, karibu 8K. Sasa hiyo ni Monday asubuhi. Sasa si ni mimi anasema kulingana na hao watu wenye alikuwa ameongea nao, alikuwa anasema ameshikiwa Kayole Masimba. Mimi na vile nilikuwa napenda huyo mbaba. Si labda nifunge mtoto kwa mgongo niende nimtafute hiyo Kayole police station zote. Hakuna police station sikuingianga hiyo Kayole. Kwa dio kila mahali. Masimba police station. Sasa hiyo niko na mtoto kwa mgongo. Kumtafuta? Nikimtafuta. Ulimpata? Sikumpata. Nikarudingi home. Tukakanga Tuesday. Tena hiyo masaa simu ikazima. Simu yake sasa. Tukakanga Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Kapiganga simu Wednesday. Wednesday kupiga simu akasema ako hiyo police station inaitwaje? Iko hapo hivyo nini? Iko hapo Kayole. Akasema kuko hiyo police station. Mimi mbio funga mtoto kwa mgongo. Fika hiyo police station. Ukweli sasa hiyo masaa nikampata. Lakini wewe juu unaona hiyo wiki yote hako ameshikangwa. Huyo askari aliniambia, "Hii jamaa tumeshika jana usiku." Na alikuwa ameshika kwa nini? Aki ungeniona, nilienda kwa hiyo police station nikalia. Nililia, nikamwambia, tafadhali
huyo baba mwachilieni. Aki ni babangu. Nililia. Sasa hiyo nimebeba mtoto kwa mgongo, nimemfunga hivi. Wananiuliza hadi wananitolea viboko. Anataka kunichapa. Polisi. Ananiambia msichana tutakutandika wewe. Jukuli yenye nimelia. Nimemwambia tafadhalini huyo baba nipeeni tu niende na yeye nyumbani. Mimi sina mtu mwingine kwa maisha. Kaniambia askari mmoja kaniita, kaniambia lazima nilipe kitu ndio atoke. Nikatoa ngadhao. Hiyo pesa nilikuwa tu nimesave tu. Ile maybe nimetumwa kitu, nimebaki na change na sonda. Hivyo ndo tulitokanga. Sasa kutoka hapo sasa hiyo nimelia alikuwa ameshikwa kwa nini? Hata sikutakanga kujua. Hata sikuuliza. Mimi bora ametoka. Sambamba. Sawa. Tuende nalo. Sitaki kujua hata alikuwa ameshikiwa nini. Bora nimemuona ako safe, ako hai. Hiyo hata ndio ilikuwa kitu ya maana. Nikamtoa, tukaenda home. Tukakanga hiyo Wednesday, Thursday. Sasa unaona sasa kazi yake ishaharibika tena. Hapo kwenye alikuwa anapikanga chapo imeharibika. And then sasa hiyo ana hata simu. Sasa unaona simu nikaa sijui hata hiyo pesa sijui alifanyia nini by the way. Hata sikutaka kumuuliza. Mimi bora nimemuona ako sawa. Chonjo. Kidogo anaanza kutumiwa. Sasa unajua anapiga masimu kwa watu wao nini? Watu wamejua sasa ameachiliwa kwa nyumba. Sasa watu wao unajua watu wao walikuwa wanapenda kumsupport, kumtumia hapo mapesa. Tu pesa unaona? Sasa wanamtumia do. Hiyo do yenye anatumiwa ndo tunakula. Na yenye niko nayo kidogo ndo tunakula. Na unaongezea tu unaona? Tuseme siku yenye hajatumiwa natumia pesa yenye niko nayo kwa simu, tunapika, tunakula. Tukakanga hiyo Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Usiku akaniambianga kesho asubuhi nitaenda kutafuta kazi. Akamkanga hiyo asubuhi akaenda akatafuta kazi. Sasa hiyo unaona ana simu, kuna vile tunaweza communicate. Kwa hivyo chakula yenye tunakula, pesa yenye tunatumia ni yenye nimejisevia. Si akatokanga akaenda. Kuenda akarudingi usiku kabisa. Kitu saa 6 usiku. So si mimi nimemfungulia. Sasa hiyo alikuwa amenyeshewa. Hiyo siku pia kulikuwa kumenyeshanga. Amenyeshewa anamwaga maji. Kaingia akachange. Akaniambia nisetie alarm ya 5:30. Si mimi nikamsetia alarm ya 5:30 na simu yangu. Na nikaiekelea tu hapo ndo asikie. Sijui hata hiyo siku usingizi ilinishika aje. Niliamkanga nikapata hakuna simu. Hata unajua niliamkanga nikaona hapana. Ni kama naota. Nilitafuta simu nyumba mzima nikaitoanisha. Nilitoanisha kila kitu kwa hiyo nyumba. Nikasema hapana. Hii labda babangu ameenda na simu. Nikasema ni sawa juu. Si ataleta jioni, atarudi. Si atarudi, si ameenda kutafuta kazi. Tukangoja mbaba. Tukamgoja wiki mzima. Sasa hiyo imagine aliniachanga bila hata. Uzuri huo mama mwenye alikuwa anafanyanga kazi karibu na yeye alikuwa anatupendanga. Sasa hizo masiku before Sunday ifike tulikuwa tunaendanga hapo kwake, anatupea food. Unaona? Sasa hiyo stress inigongi. Initandike proper. Wiki imeisha, tunatafuta mbaba wapi? Tumemtafuta na simu, tumepigia watu wao. Haonekani. Na hivyo ndio baba akiendanga. So after kitu ka wiki hivi, sasa hiyo wiki kuisha, the following week Wednesday nikaendanga nika replace line juu tena pia hiyo mia kwa replace line hata sikuwa nayo. Hata nikijana mwingine hapo alinipeanga muri wangu tu. Kaniambia fanya aje enda replace line juu nilikuwa najonga hiyo 1400 itanisave mahali. Nilipigwa na butwa. Nilishangaa. 1400 hakuna. Nazili kwa mshwari. Na amefuliza 500 bob. Imagine. Sasa hiyo ni 1900, 2000 tuseme. Imagine. Na wewe kwa nyumba alikuachia pesa ngapi? Hakuna hata bob. Chakula? Hakuna.
Hata hakuwa anafanyanga shopping. Juu tulikuwa tunakulanga hapo kwenye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anapikanga hadi food. So unaona hakuna haja ati sijui ya kushinda tumepika kwa nyumba, si yako na anapika pale. Mbona tupike tena kwa nyumba? So hata hakuwa ananunuanga shopping. Na hivyo ndo aliendanga. That is last year. Last year March. So it has been 1 year ukiwa peke yako. Nikiwa peke yangu na watoto. Sasa mliachwa mkiwa wangapi? Sasa tukiwa hivi 4 sasa. Sasa kale bado ndo kalikuwa kanajifunza ile kutembea. Unaona? Juu ndo kalikuwa kamefikisha mwaka sasa Feb. Na yeye sasa akaenda March. Sasa unaona bado ni mtoto mdogo, ni mtoto anataka maziwa. Ni mtoto. Sasa hapo tulikuwa tushaacha kuchukua nani tuliachanga kuchukua kwa na miezi 6. Tukaambiwa hapo pengine mnaweza mpea hiyo maziwa ya kawaida. Sasa unaona huyu ni mtoto ashazoea hiyo maziwa, pampers, vitu kama sabuni. How have you been surviving? Sasa kuanzia hapo nikasema ngawe yenyewe baba ameenda na ako serious. Hapa sasa siwezi achilia watoto. Sasa nijitume. Nikaanza nawafulia nguo huko kila mahali. Nafua, naenda na champe. Nikakujanga huku shule sasa kwenye Steve alikuwa anasomea. Sasa unaona last year alikuwa grade 9. Nikakuja nikaambiwa madam, sisi baba yetu alituacha. Kwanza hata kabla nipeleke Steve shule, juu nilikuwa nimempenga weka hapo, achana na mambo ya shule juu sasa tutafanya nini? Akaniambia enda tu ongea kwanza na teacher. Nikamwambia ngoja kwanza juu sitaweza kulipa school fees huku. Acha nitoe juu enjo pia yeye ameanzia tu huku. Acha nitoe enjo huku nimpeleke shule ya public. Hiyo shule ya public at least hakuna kitu mtu analipa ati mingi. Hadi nikamtoanga, nikampeleka hii shule iko hapa ni Toto Mboya. Nikampeleka hapo. Nikaenda na sasa hata sina hata bob. Naenda tu kujiongea. Unajiamini? Hapo naye mni count. Niliendanga na nimefunga champe kwa mgongo. Na vile visa mimi ni kadogo. Nimemfunga kwa mgongo. Nikaingia huko ndani. Kaniuliza tukusaidie aje? Nataka kuongea na principal. Nataka tu kuongea na yeye. Lakini wewe jua tu mambo tu za Mungu. Wewe jua watu walikuwa wakatazwa hata kuona huo principal. Lakini niliamboingia, kaingia nikamuelezea mimi sina mbele wala nyuma. Mimi nalea watoto 3 na huwa nafaa kuenda shule. Mimi sitakaa na mtoto kwa nyumba ati juu sina school fees. Mimi basi mniache basi nilipange polepole hata chwani daily. Akaniambia sawa. Hata wewe jua hata enjoy linkianga hiyo shule na uniform ya huko. Hata hata na uniform, bag alipewa nguo huko. Hizi bag za UNICEF kapewa nguo huko. Na maisha ikaendelea. Akapiganga huko wiki moja. Wiki ya pili nikasema sasa acha niende huku sasa huku hii shule ya Good Day. Niongee sasa na huyo director nione vile atasema about Steve. Sasa Steve ako grade 9. Nikakuja huku. Nikaingia kwa ofisi huyo secretary nilikuwa namjuanga hiyo time. Juu Steve wetu amesomea huku sana kutoka around grade 4. Nikamuelezea nikamwambia na mimi sina kitu ya kufanya walai. Mimi mniambie tu. Hiyo masaa akapigia director. Director akakuja. Director kaniambia mtoto Tomboya umrudishe shule. Kasema Mungu hapo. Yes. Nikarudishanga enjo hapa. Sasa hiyo kalikuwa PP1. Kumrudisha hapa akaniambia pia Steve aingia hapo. Kambaya hadi uniform nyingine. Wow. Akiwa madam amenisaidia pia. Huyo director. Amenisaidia sana. Sasa najua ni vizuri upatie mtu maua yake. Lazima. Ni director wa shule inaitwaje? Good Day Center. Naitwa Mary Nyamai. Akiwa madama Mungu tu ambariki. Amenisaidia. Alichukuanga huyo Steve na Injo anawasomesha. Sasa hiyo ni last year. Nikajua hapo sawa. Sasa kitu ilikuwa nimebakisha ni food na rent. Rent tulikuwa nalipa 1700. Sinakwambia ni place mbaya tu, ni place kwa walevi. Place hata nilikuwa naikanga food, tuseme nimebaya hata mchele kilo 1 nimeweka hapo. Unakuja unapata imeibiwa. Wanaingia wanaiba. Ni place hata ukifunga hata nikawa tu vitu ziko nje. Na safety yenu ilikuwa namna gani? Huko hata
acha nikwambie huko hata ni Mungu tu alikuwa anatulia. Ni Mungu. Hapo siwezi sema kitu kingine, ni Mungu tu. Juu ilikuwa place mbaya. Vita daily. Damu inamwagika daily. Watu wanapigana daily. Kwa hiyo plot, matusi, nini, chozo huko ni chafu, zimeblock zote. Ni place tu pabaya. Si place pazuri pa kuweka watu, lakini sasa ningefanya nini? Nikajaribingi kutafuta watu wanisaidie. Sio family members wapi. Na waona. Hata sioni hata mtu hivi. Nikasema ngana mimi. Siwatafuti. Mimi acha nikazane na Mungu tukisonga. Nikasema hakuna mtu natafuta mimi. Na sikuwatafutanga, nikang'ang'ana na watoto, nikafuanga manguo huko kila mahali na pia vibarua. Manguo zingine hata nilikuwa nazifuanga, tunapata kitu ya kukula. Then huyo mwenye hiyo plot mwenye alikuwa, alafu unajua hizo nyumba kila mtu alikuwa na nyumba zake. Huyu analipisha hizo nyumba ziko hiyo side, huyu mwingine analipisha hizo ziko hiyo side. Sasa mwenye alikuwa anatulipisha yetu alikuwa tu mbaba tu, ni mbaba. Anaelewa hizi mambo. Sasa akaniambianga wewe nitafutiange tu dhao. Na hiyo dhao nilikuwa nang'ang'ana hadi napata. Hata saa zingine namwambia sijapata baba deno, labda utegee tu next month. Na niambia ni sawa, wewe ukipata tu ataka kitu, hata nilikuwa nampianga hata 200. So hivyo yenye tu nimepata ndo nampea. Tukakaanga. Sasa hapo unaona kina Steve wanasoma, nyumba iko sawa. Sasa nikutafuta food, nikang'ang'ana tu nao kabisa. Sasa last year sasa November madam akaona hapana na struggle hiyo dhao ingekuwa ina buy food kwa nyumba. Akaniambia kuja hapa. Sasa ndo akanipianga hii nyumba last year November. Ndo niliingianga hapa. Huyo director bado. Huyo director. So unaona hapa at least si kama kule. Hapa at least hata mtu msee akikosa food at least, and then huku ni walimu tu wanaishi. Unaweza pata hadi mwalimu amekuletea unga, amekuletea sukari. Alafu unaona pia teacher Purity. Madam amenisaidia mbaya. Anaenda huko church, ana connect wa mama, wanaletea shopping. Unaona hapa at least nikaanza kupata hivyo. Wananipea kazi huku shule na waoshia huko. Na maisha ikaendelea. Hivyo ndivyo umekuwa ukisurvive na watoto watatu. Sai, how old are you? I'm turning 20. Wow. Next month. Jamani. Date 9 April. Ndo na turn 20. Unajua this is March, and March is a month to celebrate ladies, women. Just yesterday was the International Women's Day. You need to be celebrated. Thank you. And we celebrate you. Thank you. Yes. You are one of a kind. Thank you. Because hata wewe ungechoose kuachao your brothers and sisters, uende tu now but you did not do that. You have been with them, you have stood by them, kufanya anything just to put something on the table for them to eat, and even for your own survival. We celebrate you. Thank you very much. You're a queen. Yes. Now, within that duration ya 1 year, ushaifikiria kumpigia? Nimempigia. Lakini sasa unajua obviously simu yake ni mteja. Alibadilisha namba? Sijui hata sasa hapo. Nilikuwa napiga hiyo simu inaingia mteja. Then unaona sasa hizo namba za watu wa kwao sina. Zilienda na hiyo line hivyo na simu. Sasa sina namba ati yenye naweza pigia mtu huko. Sasa unaona tukakanga tu hivyo bila na wao hata wajai nipigie, imagine. Wanipigie. Hivyo. At least huyo director Madam anaitwa Mary Nyamai. Madam Mary amesimama na wewe kabisa. Anasaidia kufunza watoto wawili. Then sasa unaona sasa tukahamia huko November, tukakaa November. Imagine yeye ndo amepeleka brother yangu katairiwa. We also celebrate Madam Mary Nyamai. Kabisa. She's also
ukweli kabisa. Akampeleka, akaenda, akatairiwa, akasimamia kila kitu ni alisimamia. After hapo sasa this year unaona Steve alikuwa anafaa kuingia grade 10. Aliniambia nilikuwa na pesa yenye nilikuwa nayo yote ni 3K. Mimi yangu sasa yenye nilikuwa najua hii ndo napeleka nayo Steve shule. Sasa hiyo ni 14,000 kuingia. Yeye akambaia uniform yote, hadi kiatu, kila kitu. Akaniambia fanya aje, enda na hiyo 3K, wewe jiongee tu. Nakwambia nilienda hiyo shule. Nikaenda nikamwambia, kwanza imagine walikuwa wameesha nikataza hadi kuongea na principal, hadi wakaniambia toka. Nikamwambia nataka kuona principal. Sasa hiyo tumeenda hapo kwa admission desk. Hatuna anything. Hatuna vitu zingine, hata hatuna. Sijui vitu zenye walikuwa requirements zote hatukukuwa nazo. Lakini tulienda. Imagine hiyo siku niliachanga huo mtoto shule. Siku hata hiyo pesa. Na wewe jua watu wengine walikuwa nafukuzwa, hata ukiwa na balance ya 2,000 au itikishu kuingia, una clear yote. Mtoto akuwe na kila kitu, hadi tracksuit ulikuwa unafukuziwa. Mimi hata alikuwa na tracksuit. Hata alikuwa na hiyo pesa. Nikaenda nikakuta principal. Nikamuelezea vizuri. Akanipea madam Kasioki. Huo madam aki Mungu tu ambariki. Akanipewa madam alitupelekanga saa kwa hiyo admission desk. Akaandika admit. Na nikaambiwa iko sawa, wewe enda. Na hivyo ndo brother yangu aliingia shule. Wow. Umeng'ang'ana sana. Sana. But let me ask, mbona haukuenda hamkufikiria kwenda kwenu? Kwetu aje? Pahali yo mama alipumzishwa. Huko kitu ya kwanza shosho hayuko, pia alipass. Immediately after mama amepass. Mama alipass Feb na huyo shosho akapass June. June date 5 by the way. So you'll still be alone. Huko hakuna watu, mwenye yako ni anko yangu fulani na huyo hata hawezi tusaidia. Kuna vile anaweza tusaidia. Then saa tukapotea nangwa nao watu kabisa, hata wananga namba yangu. Now take us to last week, wakati ulikuwa unafanya interview yenye tuliona TikTok. How did it begin? Huo mtu niliona vida fulani amepost. So kuiona nikaingia kwa hiyo account yake, nikapata namba yake. Ameka hapo namba yake. Hata ukiangalia hiyo Ephraim Bazu, ameka hapo namba. Nikamcall. Kumcall nikamwambia naitwa Shiku, mimi naweza taka uni interview. Akaniambia sawa, tutaona. Uko wapi? Nikamuelezea direction nini. Akaniambia sawa, tutaona. Na akakata simu. Na mimi nikasema afadhali tu kujaribu bahati, hata kama itaridi tabako ni sawa. The following day sasa akakuja, nikasikia nimeitwa. Nilikuwa huko hivyo shule. Nikaitwa kutoka, nikamuona. Akaniambia kuja. Tukaingia kwa nyumba tukachukua video. Imagine alichukua tu hapo tu mchezo tu hivyo. Na akaipost. But after that some things have changed. Kabisa. Sababu kiti haikukua. Vitu mingi kwa nyumba hazikukua. Watu wa TikTok wamefanya mambo. Haki Mungu wabariki. Kama kuna mtu yote ame mkono zake hivi akatuma anything, akanisaidia tu, hata kunipigia tu simu. Hiyo haki Mungu awabariki sana. Haki na appreciate hiyo sana. Hata tu kunipigia tu simu, juu amenipigia, haki nasikia tu vizuri. Ukanunua kiti, ile mbulu, shopping, bed, hizo. At least ndio. At least. Maisha ianze vizuri. So now, what kind of support ungetaka kutoka kwa Tuko family? Mimi nitafutie tu kazi tu fine walai. Okay. Kazi tu, kazi. Hiyo ndio kitu tu muhimu naweza taka. Ni kazi gani unaweza fanya? Ni skills gani uko nazo?
So nasikia nimaliza shule class 8. Oh, ulimalizia. By the way, kwa hiyo conversation sijasikia pale ulienda high school. So ni nini unaweza fanya? Kazi tu mtanipea. Kazi tu yoyote mimi nitafanya. Hii ndio kamera yako. Peana nambari yako ya simu hapa. Ambie wa reach out to you. Namba yangu ya simu ni 07 94 40 66 50. Umeregister kama? Elizabeth Nzisa. Elizabeth Nzisa. Kwa majina naitwa Purity. Mimi ni mwalimu, mimi ni mama, ni mke. Na nimeokoka. And Shiku, nimekuwa nikifunza kwa hii shule for a long time. Since I was a young girl. Tumefunza hivyo, then Shiku kesi yake ikakuja. Tumitanga Shiku, but ni Liz. Kwa mpisa yake nakujanga Liz Zinza. Alikuja, tulipata naye 2024. 2 years ago. Yes. 2024 January. Hapo ndio alileta katoto kao kadogo. Alikuja akiwa na katoto kadogo. I think alikuwa 2 months ama 3. Kwa sababu akakuwa kana bebo mgongo, alikuwa na bebo hivi. So nikaona kasichana kadogo kamebebana na katoto na kingine ka 3 years kadogo kameshiko hivi. Kuna wameenda kwa ofisi. So unajua after admission ofisi inakuita. Nikaendea Shiku kwa ofisi Liz. Tukaenda naye kwa class sasa. Did it startle you? Did it surprise you that? Yes, I was surprised. She's very young. Yes. And she has a child and another one. Yes. A baby and a child. Yes. And she was not in good condition. Kimwangalia hata vile alikuwa amevaa. It was not pleasing. So tukamchukua tukaenda naye kwa class. Sasa kufika kwa class, the first statement aliniambia. Kaniambia, teacher, na ukifunza mkisoma na kadhaa about family members, don't ask her about mom. Nikakuwa surprised. Kamuuliza, where is your mom? Kamuuliza, is she your sister? Yes. Where is your mom? Kaniambia mama alikufa. So akakuwa emotional. Because I think saizi walikuwa wamezika tu, wako wamekaa sana. So cause mom died, katotoka kiwa, I think kalitoka tu hivi. Mama kakufa juu ya placenta ikatalia kwa tumbo. So before achukue ambulance waende, alikufa tu kwa barabara. So akaniambia don't ask her about mom. Nikashindwa wala. Sasa vile aliniambia mama alikufa, hiyo kitu ikaniuza sana. Then I could look at Shiku. Kila siku ni anakuja na mtoto. Amebeba kadogo na amebeba Ngatha. Na alikuwa very responsible. Ngatha angekosa mandazi. Na wakati alikuwa hana mandazi ya break time, Shiku could tell me, teacher, si unikopeshe tu Ngatha kule mandazi leo na kunywe uji shule, nitasort. Sasa nikamwambia kuanzia leo mambo za Ngatha za mandazi, uji, na matunda, just leave it to me. Because nilikuwa naona kana struggle, but Shiku hajui kuomba. Akuja kuambia nipe. Yeye upambana na shida zake until we insist, hata akiwa na stress. Haizi kuambia ni uangalie uone mtoto, either sometimes nilikuwa naona analia. Lakini haizi kuambia analia, lakini nikiinsist Shiku lazima naomba kaa hapa, lazima uniambie what's wrong. Sasa ndio atakuambia. So tukakaa na Shiku hivyo. After some time dad akadisappear. Dad alikuwa anapika mandazi na hapa chini. Mtu alikuwa anajua. Cause alikuwa anakuja shule. Unajua alikuwa mzazi. So tulikuwa tunamjua, alikuwa anapika mandazi na hapa chini na chapo. Tuko family, we have been celebrating women this month, the 3rd month of the year, that is March. She's one of them to be celebrated. Can you imagine being a mother at just 17 and they are not your children, they are your brothers? In fact, her smallest brother is calling her mom. She is all he knows in form of a parent. Now, yes, well-wishers have come through in other ways. How can you support and work with Elizabeth? That is what we do here at
Tuko family. She now also joins this family. I know we can do something. TikTok people, thank you very much for the support that you have also provided for her. But now Tuko family is also a challenge. Let's do something for Elizabeth and her 3 other siblings. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Until next time, thank you for watching. God bless. And we celebrate all women, your gems, your jewels. Thank you for watching us.